Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu mwaka uliopita tuliweka kandarasi, tumetafuta contractors kwa sababu hii barabara yenu ya Rusinga ndio itakuwa ya kwanza ya lami tangu dunia iundwe. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nilisema ili ifanyike kwa haraka, badala ya kupatia contractor moja, tumetafuta contractors tatu ndio waharakishe, ndio watu wa Rusinga wakae kama Wakenya wengine. Ama namna gani jameni? Rusinga tunaelewana? Na tumewapatia shilingi bilioni moja na laki tatu ya kujenga hii barabara. Tunaelewana jameni? Na ndio nimekuja hapa kuianzisha rasmi, na nyinyi mtanisaidia kuhakikisha kwamba wale vijana wanafanya kazi hapa ni vijana wa hapa Rusinga. Na hii kazi ikilegea, mnatuma maneno kwangu. Si namna hiyo? Nataka nimshukuru huyu mjumbe wenu, huyu mrembo huyu, huyu mama. Huyu mama amenisumbua sana, nimekuja kumshtaki kwenu. Huyu mama amenisumbua jameni. Kelele. Ananiambia hii barabara lazima ijengwe. Mpaka hata saa zingine ananitishia. Sasa simumwambia nipeleke pole pole jameni. Yaani nyinyi ndio mmemtuma anikimbize? Asalala. Sasa huyu mama, nimekubaliana na yeye. Hii barabara nikijenga, niweke lami, yeye atawacha kuwa bad girl, akue good girl. Sini maneno mzuri hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Sini mpango mzuri? Mimi nijenge lami, nitandike lami, yeye awache kuwa bad girl, akue good girl. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Rusinga leo ni kwa sababu ya mambo yenu ya stima. Wananchi wengi hapa Rusinga hawajapata stima, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimeku